Nakhumicha hajaoleka, boyfriend wake ni Wetangula, bado ana mingo. Nakhumicha mmoja kusumbua governor NATEMBEYA wakiwa na bwana yake anaitwa Wetangula. Na acha niwaambie, naitwa Dennis Wanjala, spana boy wa Sakaja, macha Rais William Ruto kwa ground. Mimi nataka kuongelelea hii maneno ya CS Nakhumicha. Mimi kutoka nizaliwe, mimi siwezi ambiwa eti ni bebe mwanamke handbag, ati Nakhumicha ako mbele, mjinga mwingine amebeba handbag ako nyuma. Yani mimi nataka kuuliza Nakhumicha, we hata unaheshimiki bwana yako kweli? Kama kweli kweli unaweza pea mwanaume abebe handbag alafu akufuate nyuma, huyo mwanaume ni mchinga ya mwisho na ni ng'ombe ya mwisho kabisa sijaiona. Nakhumicha mwenyewe ameshindwa kusuluhisha maneno ya madaktari. Huyu Nakhumicha mmoja hakuenda shule. Huyu Nakhumicha mmoja baada kusuluhisha maneno ya madaktari ako busy kwenda Tranzoya kusumbua governor NATEMBEYA wakiwa na bwana yake anaitwa Wetangula. Na acha niwaambie, acha niambie Nakhumicha, wewe hiyo ofisi imekushinda, imekushinda, uwezani na maneno ya health. Health inataka mtu ako soba kiakili, mtu kwanza ameoleka. Nakhumicha hajaoleka, boyfriend wake ni Wetangula, bado ana mingo. Na hii maneno ya Nakhumicha hii, na ndio uliona vita ilitokea kule Tranzoe. Nakhumicha alikuwa coast na bwana yake kwenda kubeba guns kupeleka Tranzoya eti wapige governor. Kitu mimi nataka kusema ni namna hii, Nakhumicha atembee Tranzoya mara 20 awezi kuwa governor huko, na hakuna siku governor mwanamke atakuwa huko Tranzoya. Hiyo ni ndoto, labda tu kitu tu Nakhumicha anaweza kuwa successful akuwe governor wa nyumba ya Wetangula. Hiyo hapo tu, hapo tu ndio atakuwa anaambia Wetangula, pita namna hii, pita namna hii, pita namna hii, Wetangula afuate. Lakini kwa Tranzoya ya governor, hiyo ni ndoto ya mchana bwanangu, kuna kitu kama hiyo? Na sisi tumesema namna hii, tumesema namna hii, sisi kama jamii ya Western tayari tumeona mkombozi, na mkombozi anaendelea kusema lazima tufukuze njaa, lazima tufukuze umasikini, lazima tufukuze Moses Masika Wetangula na bibi yake Nakhumicha, tutafukuza wote waende nyumbani. Maana sisi kama jamii tumekaa kwa umasikini miaka mingi sana. Since I was born nilipata Moses Masika Wetangula akiwa kwa serikali ya Moi. Eti paka saa hii jamaa baka saa hii ati yeye ni speaker. Kwani anafikiria hakuna wanaume wengine walizaliwa hii Kenya ati wanaweza ongoza Waluya? Sisi tumekuwa tukivinyiliwa. Ukiangalia kwa hii sekta ya jeshi, kwa sekta ya jeshi, hii sekta ya Kinogola hakuna Mluya hata mmoja, hakuna. Alafu Wetangula anasimamanga akisema ati mimi ndio nilitangulia. Ulitangulia wapi bwana? Wengine sasa wamekuja. Na mimi nataka kuambia NATEMBEYA, tafadhali mtoto wetu, ukarudi nyuma sisi tutakupiga. Ukirudi nyuma, mimi nataka kuambia tu NATEMBEYA for free. Ukajaribu karudi nyuma, nyuma tutakupiga, tutakuacha. Lazima usonge mbele. Wewe sisi kikwetu, ukiamua kutairiwa lazima uende utairiwe. Hata kama utapiga nduru, kisu itatembea kwa mwili yako. Sasa NATEMBEYA ameamua na amesema lazima hii gari imenoa nganga, lazima imewekwa mafuta, inaenda mbele. Ukisimama mbele tutapita na wewe, na mtu wa kwanza tutapita na yeye aende nyumbani ni Moses Masika Wetangula na bibi yake Nakhumicha. Sisi hatuwezi kuwa ati sisi we are the second largest community in this country, hata tu kuchukua kubagain 50% ya serikali hatuwezi. Ati community kama ya tatu kama Wajaluo, imagine community ambayo hata hakuna ya tatu Wajaluo, imagine. Mimi nashindwa bwana. Wajaluo unajua wako wa nne, sijui ni community ya nne, imagine community ya tano.
Wajaluo ni community ya tano kwa population. Eti sisi Waluya tunafuata watu watano, yani ukienda kwa jamii ni ya tano. Na hiyo ni ukumbavu gani? Na watu wametuletea shida kubwa ni Wetangula na mzali ya Mudavadi. Yes. Na mimi nataka kuambia watu muda yao imekwisha. Waende. Ni kuenda nyumbani. Kabisa. Na tutapembeleza Wetangula. Mimi unajua natoka Bungoma. Hmm. Mimi natoka Bumula. Tena nasema tu hapa ukisikia. Hmm. Wetangula amekuwa akiweka Bungoma under hostage. Yeah. Governor hizifanya kazi, uliza Lusaka. Lusaka ni nini amefanya Bungoma? Zero. Lusaka akitaka kutengeneza kabarabara, Wetangula anatokea huko. Ati niliweka sign kweli. Lazima Wetangula aweke sign ndio barabara ipite. Wewe governor ukikataa, unajua nini nakufanyikia? Wetangula analeta scandal, analeta goons, wanakuumiza. Na hiyo ndio strategy alitumia Transoi. Na mimi nashukuru NATEMBEYA bwa, ulikuwa umejipanga. Wetangula ilibidi ajifiche kidogo. Eh, juu alikuwa tayari kimemuumia. Na mimi nashukuru wale vijana walifanya hiyo kazi. Hatutaki kiongozi ambaye analeta vita kwa kaunti nyingine kama Wetangula. Na sisi kama jamii, mimi nimewaambia tafadhali, ukijua wewe unatoka magharibi western, Musalia Mudavadi toa aende nyumbani, Wetangula toa aende nyumbani. Sasa hivi tunataka kukanyaga barabara ya kupeleka kiongozi mmoja ambaye ataongoza Waluya. Yes. Na huyo ni NATEMBEYA. Na mimi nataka kuambia NATEMBEYA for free. Sisi hatukukuambia uanze hiyo movement, wewe mwenyewe ndio ulianza. Ukajaribu ukarudi nyuma, sisi tutatafuta mipini tukugonge, sababu sisi tulikuwa tayari tumekuamini. Sisi tumekuamini kuwa utaongoza Waluya. Usijaribu kurudi nyuma. Ukajaribu, sisi hatutakuacha, sababu sisi tumeteseka kwa miaka mingi bwana. Waluya wengi huku kazi yao ni kufanya kazi ya mjengo, kazi ya watchman. Mtu umesoma uko na makaratasi ya kutosha, lakini unashika rungu. Wetangula haezi kukutetea. Na ninasema hivi, mimi wacha niwaambie, kuna one of the officers pale anachunga kidogo pale kwa Gideon Moi. Alikufisha ndugu yake. Akachukua simu akapigia Wetangula. Wetangula alimwambia wewe unafanya kazi kwa wenyewe, wewe hatuwezi saidia. Na ni Mluhya mwenzetu. Huyo kiongozi, kusema ukweli, huyo kiongozi unaweza tunasema ati yeye ndiye alitangulia kwa uongozi. Wana Wetangula ataenda nyumbani mapema. Na sisi tutahakikisha hii Nairobi, hii Nairobi, hii Nairobi. Hii Nairobi. Hii Nairobi. Sisi kama Waluya tunataka kuanza movement ya NATEMBEYA tawe. Hiyo movement inaendelea Transoya na imekuja paka hapa Nairobi. Kuhakikisha Wetangula kwenda nyumbani na Nakhumicha. Waende waoane, waache kusumbua hapa. Nakhumicha anasumbua pale kwa health, Wetangula anasumbua huku Bungoma. Kama Nakhumicha mwenyewe badala asumbue Wetangula kwa nyumba yake, anakuja wana mangamanga na Wetangula kule Transoya akisumbua governor azifanye kazi. Nakhumicha hata wezi kuicha kuminya.